Hello guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mara kwa kwanza usikie sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza biskuti za peanut butter ama biskuti za karanga. Kama mnavyoona hapo nimeka nusu kikombe cha siagi, nikafuata na kikombe kimoja cha peanut butter. Kama unavyoona hapo utachanganya vizuri ile siagi pamoja na peanut butter ama siagi ya karanga. Baada hapo nitachukua hand mix yangu nitaichanganya vizuri. And then nitaweka sukari. Sukari nilitumia robo, nimetumia sukari kikombe robo. Utachanganya vizuri ile sukari pamoja na siagi zote, hiyo kaida na hiyo ya karanga. And then uteka vanilla. Uteka vanilla kama kijiko kidogo kile cha chakula cha chai, kijiko kidogo cha chai cha vanilla. Alafu utaweka yai moja, utachanganya, then utaongezea yai la pili tena, uchanganye vizuri kwa kutumia hand mixer. Umeona jamani, inaanza inakuwa inaonekana, yani unaweza ukala by the way. Baada hapo nitaweka kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano pamoja na baking soda kijiko, nusu kijiko cha chai. Tuchanganya vizuri. Sasa kama unataka ladha zaidi ya karanga, utapelea, utafanya unga upelee yani, kama unataka ladha zaidi ya karanga. Lakini kama unataka ni ladha isiwe sana ile ya karanga, unaendelea kuongeza unga. Okay, utaongeza unga pamoja na ile na siagi. So siagi karanga ile siagi nyingine, utaongeza siagi, lakini utafanya peanut butter yani ipele. Baada hapo nimeweka hizi chocolate chips, so lazima kuweka kinu keka inaleta pia ladha nzuri zaidi. Utachanganya, nimeweka tu kidogo, utachanganya hivyo. Mimi nilikuwa nataka ile ladha zaidi ya karanga, ndio maana nikaweka na niliohisi siagi ya karanga nyingi zaidi. Pia nilikuwa nataka zisiwe biskuti ngumu, ziwe zile laini laini fluffy fluffy, ndio maana nikaweka pia ikazidi karanga. Lakini kama unataka ziwe endelee ziwe ngumu, utapunguza karanga. Baada hapo utaweka kwenye friji kwa muda wa dakika kama 20, ichill kidogo. Maana hiyo kama hivyo wakati wa kuibake, isiwe laini sana. Sawa, utaweka kwenye friji chill kidogo kama dakika 20, ambapo sio lazima pia, lakini inaleta muonekano na ladha nzuri ya biskuti. Baada hapo uta scoop kama hivyo, utaweka kwenye baking tray yako. Pia unaweza kaiminya hapo katikati na uma, ambapo sikuonyesha, lakini unaminya hapo katikati hapo na uma. Ama nyingine, style nyingine ni unatengeneza donge kama hili afu unalibinya tu na mkono wako. Basi kwa juu unaweza karemba tena na hizi chocolate chips ilionekane kwamba zipo, kwa sababu zinakuwa ziko kwa ndani kama hivyo. Then uta bake kwa moto wa 170 kwa muda dakika 8 mpaka 10. Utakuwa unaangalia, lakini jitahidi unaangalia tu pale kwenye kioo cha oven unachungulia. Hakikisha pia ume preheat oven lako kwa dakika kama 20 moto wa 180. Yaani wakati unaweka oven lako liwe lina moto. Okay, baada hapo kama utavyoona hapo biskuti zako zinakuwa tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau ku like. Kama ni mgeni katika hii channel tafadhali subscribe. Kama una wazo lolote ama una idea yoyote ya namna tofauti ya kupika biskuti ama biskuti ambazo tujaribu, comment hapo chini. Kama kawaida tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.